Samahani kwa kuchukua muda wenyu wasafiri, lakini kwanza nataka kumpongeza ndugu yangu hapa Makanga kwa kunipatia nafasi ya kuzungumza nazi. Sasa mimi hapa niko na dawa kwa jina la Metriosis Metabolism of Meningitis. Hii dawa inatibu magonjwa aina tatu: inaosha damu ya kwanza, inatengeneza ngozi ya pili, ya tatu inatoa minyoo kwa tumbo. Kama uko na shida ambazo niko karibu kutaja sasa hivi, shida ambazo nataja sasa hivi kama uko nazo, mimi naenda kukusaidia leo mtazamaji. Kama unajikunaga ovyo ovyo, yani makutano ya barabara unajikuna, na hii mjikuna inakujaza sana sana wakati gani? Wakati uko kwa watu, wakati uko kwa mkutano ile ya kamwekere mwereto, hiyo wakati ndio mjikuna inakuja. Kama unaenda choo inakaa kama iko na makamasi, kukaukiwa na choo, kwenda mkojo inakaa kama turungi, hii dawa ni kwa ajili yako mtazamaji. Hii dawa inakuja kukusaidia sana. Hii dawa sasa, wacha nikuonyeshe, ndio usiseme niko na mabazabu. Wacha nikuonyeshe hii dawa. Ndio hii dawa mtazamaji. Hii dawa, natumai umeiona vizuri. Hii dawa ukienda kwa kampuni wanakupatia yenyewe izikiwa bili kwa shilingi 500. Lakini leo tuko na ofa. Wamenituma huku ije kuja kusaidia Wakenya. Nani yako na bao yake? Tusaidiane Wakenya. Nani yako na bao yake? Aya, asante kwa hizo mikono zimeinuliwa. Asante kwa hizo mikono zimeinuliwa. Wacha nakuletea dawa yako. Na kama pia uko na mtoto huko nyumbani ana shida ambazo nimetaja hapo, pia hii ni dawa ni kwa ajili yake. Unaweza mununulia pia. Ndio tusaidiane kila mtu. Asanteni sana kwa wakati wenu. Wacha nipelekee hao wameitisha.